yani wasanii hawa wasione kitu. Yani kwa sababu mimi sijatoka mtu kaona nimevaa nguo hii, yeye kaamua kuigeuza akaita nguo jeje. Kaniona mimi kwenye show, yeye kaamua kwenda kuonyesha kwenye TV. Jeje hiyo jeje. Jeje hiyo jeje. Jeje. Mwache tu. Mungu atanilipia tu. Si ndo tombo yule. Tomboi wanakuwa wazuri, maana watongozi ujue wale. Sasa hapa leo hii nafasi ichezee, kwa sababu wanaume wengi wanaogopa wale. Mimi naenda kumwaga voko, ila kwenye kumwaga voko lazima niweke gadi. Shangaa nakupenda ngumi poa. Za saizi. Kwema. Kwema. Jina langu mimi naitwa Mauno, sijui unaitwa nani. Vipi mbona sikuelewi mara umekunja ngumi? Eh. Izungumza nini? Hmm? Izungumza nini sasa? Na unajua si watu wa mazoezi mazoezi. Ah, kaa sawa. Afu jitambulishe. Mm. Wasamani, mimi jina langu naitwa Mauno. Mimi naitwa Lech Ngumjiwe. Resh? Ngumjiwe. Wewe hapa? Ndiyo. Bwana mimi unachezaga mpira au ni boxer tu? Mbona sielewi, mara ugeuke, mara uende hivi. Em, simama stand by hapo unieleze nini unahitaji. Bwana, mimi kikweli nilikuwa natafuta sana mtu wa design kama uliokuwa wewe. Yaani nyinyi mnaipigana boxer hivi. Kwa sababu mara nyingi sana nyinyi huwa mwanaume kukutongoza inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nimekupenda. Yaani umenipenda? Eh. Umenipenda vipi? Yaani mimi nimekupenda wewe yani. Yaani wewe mimi uwe mpenzi wangu yani. Sasa mbona unakimbia? Akali umenipenda ni mpenzi wako. Unakuwa kama unaniogopa. Nani jina lako nalo ujue hilo ngumi ujue ndio. Bora rahisi tu. Eh. Basi ndio hivyo. Okay. Kwanza umenipenda unataka niwe mpenzi wako, niwe mchumba wako, niwe. Yaani mimi nataka uwe mchumba wangu, uwe mpenzi wangu, uwe mke wangu. Ah, nimekubali. Twende nyumbani basi hapo. Aina ya kwenda kwako na geto. Kwa twende geto. Eh, twende geto. Sasa tangulia. Twende mbele. Sikaji iko poa sana. Sikaji iko vizuri. Mbona ukaruka? Nini? Vipi mbona ukaruka? Hamna. Hamna nini? Twende. Em kata viuno kidogo. Eh? Kata viuno kidogo. Shika magoti. Shika magoti. Mimi naweza. Mimi yani nakwambiaje, huku nitakupa vitu wewe mwenyewe utashangaa yani. Kweli? Eh. Nayaweza. Mimi eh? Ndio kanunisha show. Oya, tushafika. Eh? Tushafika. Eh. Ndio geto langu. Bila naona tusiende huko, kuna mtu nimemwacha. Kuna demu nimemwacha. Twende huko. Sasa usichooni huko dada wewe. Huko ndio kuzuri baba wewe, twende. Au hutaki mambo mazuri? Nataka. Ah, twende. Twende huko mambo mazuri. Chooni ukiona wameingia watu wawili, hakunaga maongezi. Huko ni action. Tujuga! Tujuga! Mademu. Ana tango. Ii, jamani. Mimi nilijua yule dada anataka kumnani, kumbe anataka kunani wewe. Afu ana bonge la tango. He? Kumbe kipa katoka.